mbele za Mungu kuwaongozisha pamoja katika ndoa takatifu na mume huyu na mke huyu, ambalo ni jambo la heshima kama Mtume Paulo alivyosema kati ya watu wote. Hivyo basi halitakiwi kuliendea bila ushauri au kulichukulia kwa urahisi, bila kicho, busara, bila hekima, bila umakini na katika hofu ya Mungu. Wakiwa watu wawili wamesimama hapo, kama yupo